wengine mikutano ya madhehebu, mikutano ya wafalme zinakusanyika, ingawa wana lengo fulani yenye wanataka kufikia. Lakini mkutano yenye tunataka jifunza ni mkutano wa watakatifu wa Mungu. Ulikuja ukaleta na mtoto mwingine, akatoka huko na akaleta na mtoto wake. Mmoja anazungumza lugha ya huko na mwingine na anazungumza lugha ya kwao. Mungu akawaleta mkakusanyikia hapa. Sasa ikiwa wewe unataka kuhesabiwa kati ya wale watakatifu, ni lazima uchunge, ujue watakatifu wanajikamata namna gani. Mtakatifu akikutana na mwingine wanakaaje? Mtoto wa Mungu akikuta, wakati nami nimehesabiwa kwa wale watoto wa Mungu na nimekutana na wengine watoto wa Mungu, kwa nini sifanye exercise yenye taniwezesha kuishi pamoja na watakatifu wa mbinguni? Hiyo mazoezo ama hiyo exercise tunaifanyia hapa, tutaenda mbinguni tukiwa na tabia zenye zinafanana na watu wa wapi? Wa mbinguni. Sasa ndio maana ukiona mtoto anashuka hapo, usiseme huyu mama yake alienda wapi. Jua kwamba wewe ndiye mama yake. Ukiona mwenzako amekosa kitu ya kujifunika, anaweza kuwa na shida mbili: kupenda kusahau, alisahau. Alizani kwamba mara naenda atakutana wamemwandalia, akaja hajaleta kitu ya kujifunika, na yeye ana katoto kadogo. Sasa mwanaume kama mimi na huyu mama ambaye ana katoto kadogo, si ni yeye ambaye anahitaji hiyo kitu ya kujifunika kuliko mimi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni wageni wetu ambao wamefika kwa hii mkutano mara ya kwanza. Sinao wana shauku ya kujua watoto wa Mungu wanajikamatakaje kati ya camp meeting. Hiyo nao mjijali. Ya tatu ni kujua hapa sasa ambao tutaacha hapa. Ninasikia kwamba hii camp meeting ambayo ilipita, mlitoka hapa wakiwasifu kwamba mlitoka hapa mkiwa na usafi, hata mja haribu mazingira. Hiyo yote tu kuichunga, na utatoka hapo kifurahi. Hii mikutano sasa tutaisoma katika kitabu Mutura iko karibu. Mutura tutasogea karibu, atanisomea kusudi tuharakishe. Katika kitabu ya Zefania, yeye aliona kauna mikutano ya watoto wa Mungu imekusanyika. Sasa ilikusanyika ikafanana namna gani? Ilikuwaje? Ilikuwa inaonekanaje? Soma Muturi Zefania 3:18. Wanatuelezea nini? 3:18. Utawakusanya wanao msikitikia mkutano wa Idi. Aha. Sikiliza nyinyi wote. Mungu mwenyewe anasema wale ambao watakumbuka hiyo mikutano, wale ambao watakuwa wanawaza kwa hiyo mikutano, mimi mwenyewe nikiwa Mungu nitawakusanya. Wakikusanyika itakuwaje? Hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo ulikuwa juu yake, ulikuwa fedheha kwao. Hao wana mizigo. Mizigo gani? Wana mizigo ya dhambi. Wana mizigo ya kukumbuka mikutano. Wana mizigo ya kukumbuka ndugu zao ambao wanamaliza miaka mingi, hawajui wako wapi. Wana shauku ya kuona watu wa Kakamega wanafanana namna gani. Wana shauku ya kuona wale ambao wamekubali ujumbe kwa sasa ni wangapi. Watoto ambao walizaliwa kwa sasa wamefika wapi, wamekuwa ama wangali wadogo. Wenye wanayo hiyo mzigo, Mungu amesema kwamba atafanya nini? Atawakusanya. Hiyo mkutano sitakuwa nzuri. Mkutano wa Mungu ambaye amekusanya watu. Wamoja wametoka huko, hata wengine walikuwa wananipigia wakisema tuko barabarani, tutafika huko saa 5 za usiku. Au wana mzigo wa kufika kwa hiyo mkutano.
Mungu akaona akasema ni vizuri watu wangu nifanye nini? Niwakusanye. Ametukusanya. Mungu wetu apewe sifa. Tumetoka huko, tumetoka ngambo, tumekuja na mizigo. Hiyo mizigo kila mtu aombe Mungu atoke hapa na amepumzishwa, asirudi na dhambi kwao. Wengine walikuwa wanatoka mikutanoni kuwapiga macho hivi tu, unaona utukufu wa Mungu uko usoni kwao. Nasi tunaamini kwamba kila mtu atatoka hapa akipata lile ambalo alikuwa amekosekana, alikuwa amekosa kwa maisha yake ya Ukristo, atapata hapa. Uso wetu utatoka hapo kiangaa. Yesaya 66 mstari wake wa 18 wanatuelezea nini? Yesaya 66 mstari wake wa 18 anatuelezea nini? Yesaya yeye anatabiri nini hapo? Anasema nini? Mstari wa 18 anasema, nami nayajua matendo yao, na mawazo yao, wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote. Matendo yao nayajua, na wazo zao nazijua. Hata na mizigo wametuelezea kwamba naye anafanya nini? Anaijua. Wakati takuja au watu wote nitawakusanya, lugha mbalimbali na taifa hata na lugha. Endelea chini, eti nini? Nao watakuja nao watauona utukufu wao. Ndio hapo nilikuwa nataka. Nao watauona utukufu wao. Hapo mmemsikia Mungu amesema, mimi hao nawajua, hata na shida zao nazijua, na mawazo yao nayajua. Siku itakuja mimi niwakusanye. Wakishafika hapo, kila mmoja ataona utukufu wangu, na kila mmoja ataona utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana, kila mmoja atatoka hapa na ameona hiyo utukufu wa Bwana. Si kila mmoja aombe rohoni, aombe kimoyomoyo. Bwana, nami nisaidie nione utukufu wako. Unajua Mose aliomba Mungu, akamuomba Mungu, na nisaidie kidogo. Siwezi kila siku natembea na wewe unanielezea eti wewe ni Mungu, na watu wako na waongoza vizuri, na hata na wewe unajua Mungu. Kwa nini hawezi nisaidia unionyeshe utukufu wako? Mungu akasema, wewe Moses hauwezi ona uso wa kwangu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuona uso wangu, ila tu kwa kuwa umepata neema kutoka kwangu, nitapita mbele yako, nitakuficha kwenye mwamba, nitie mkono yangu juu ya hiyo mwamba, baadaye mimi nipite na utaona kwenye mgongo, lakini uso wangu hautaona. Mose akasema, Mungu, na kwa kuwa nimebahatika hata kuona mgongo wako, nayo nimekubali. Sasa Mungu amesema kwamba wakati inawajia watu ambao wana mawazo ya kuwaza mambo ya Mungu, watu ambao wana mizigo kwamba atawakusanya. Akisha wakusanya, eti watatoka hapo na wameona uso wa nani? Wa Mungu. Wameona utukufu, wamebahatika kuona yale ambayo wengine hawajaona. Sasa ngoja niwaulize swali. Kama na wewe unajua kwamba ukifika kwa hii, ungejua kwamba ungefika kwa hii mkutano, kila mtu ambaye amefika hapa anaona utukufu wa Bwana, inana ambaye angeacha bibi yake alafu bwana wako na unaweza muacha watoto? Bwana tu ukifika hapo, Bwana amesema kwamba tawakusanya. Akisha wakusanya, ambao watakuwa kwa hiyo mkutano wote wataona utukufu wa Mungu, unaweza waacha namna gani? So unaona kama huyo mtoto ambaye alishindikana,
Yule ambaye imeshindikana, ukimleta hapa kiona utukufu wa Mungu, hata ongeza kushindikana. Alafu magomvi ya baba na mama huko nyumbani, wote wawili wakiona utukufu wa Mungu wataendelea? Hapana. Kumbe kila mtu ambaye amebahatika kukuja hapa ajue kwamba amebahatika kukuja kwenye mikutano ya watakatifu wa nani? Wa Mungu. Fungu lingine, Zaburi, ni kitabu ya Zaburi 42 mstari wake wa 5. Wanatuelezea nini? Zaburi mstari wa 5 anasema nini? Nasema hivi. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Na kufadhaika ndani yangu. Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Chini 6. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordan na Mehermoni, na toka kilima cha Mizari. Sasa hapo yeye alikuwa anasema hii nafsi yake huyu mwenye Zaburi, yeye alikuwa amesema kwa nitakuja inami mbele ya Mungu. Ukifika Zaburi 55 mstari wake wa 15 anasema nini? 15. Nasema hivi. Mauti na iwapate kwa ghafla. 16 inasema nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni asubuhi nikaenda chini ya mti huko kwetu, kwa sasa ninajua kuomba, hata nikiomba najua kwamba Mungu amenisikiliza. Hiyo ni kuhubiri mwenzako ambao mko pamoja. Msishinde kwa hiyo maneno ambayo mnazungumza tu yenye haina maana. Ni kuhubiri. Hapa tunahubiriwa, kila mmoja na hubiri mwenzake. Na mwelezea, mnajua mimi watoto wangu chakula walikuwa wanakula saa 4 za usiku. Sasa mwaka jana tulikuwa kwenye makambi hapa, wakatufundisha kupika kwa saa za na ingali mchana tu tunakula, najua haijatua. Sasa nimejaribu, hawezi ona watoto wamekuwa wazuri, hata na mimi nimebahatika, hata magonjwa yameisha kwangu. Na mwingine atakuelezea kwamba mimi sikuwa najua kutumia hata maji. Na mwingine atakwambia mimi kwa sasa nimekuwa mwimbaji tena na buni nyimbo. Nilikuwa kwa kwaya nikiimba nyimbo za wengine. Sasa kwa sasa mimi sasa hivi wanaimba wimbo ambao mimi mwenyewe niliunda. Hiyo ni mahubiri ambayo mhubiri hata simama hapa mbele. Ila tu mahali mnalala utamuuliza habari ya kwenu, eti kanisa yetu na watu 3. Utamuelezea mimi kwetu tulikuwa watu 3, kwa sasa tuko watu 30. Utamueleza sasa hao wengine wamekujaje, utamhubiri muelezee mbinu ambazo mlitumia kusudi nao wengine wapatikane. Hiyo ni mahubiri. Sasa tutasoma katika kitabu ya Zaburi 22:23. Wanasema nini? 22:23. 23 inasema ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Msifuni. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Ninyi nyote mlio uzao wa Yakobo mtukuzeni. Chini. Mcheni enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Maana hakudharau uso wako, uso wa teso lako, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumfisha uso wake, bali alipomlilia
akamsikia. Sasa neno ambayo nilikuwa nataka hapa, yoyote ambaye anajua kwamba anamcha Mungu ameagizwa kumsifu Mungu. Nataka kuwajulisha tuko katika tumia pombe. Nataka kuwajulisha tuko katika mtandao wa YouTube. Mtapewa, nitaalika kiongozi wetu wa mtandao huu pata pesa za kunisa hizo shukurani, hizo sifa za kumsifu Mungu, naye pia zinamfurahisha. Anajua kwamba ana watoto hapa duniani ambao wanajua kumsifu Bwana wao. Fungu lingine 35 mstari wake wa 18, hiyo kitabu ya Zaburi. Wanasema nini? Naona msomaji wangu 35 mstari wa 35 mstari wa 18. Nasema nini? Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Yeye anasema kwamba wakati kusanyiko kubwa itakuja, yeye atamshukuru. Nitakusifu kati ya watu wengi. Watu wengi watakapoonekana, yeye atamshukuru. Ndio hiyo nilikuwa nataka. Yeye amesema kusanyiki kuwa kubwa ni kumsifu. Mkutano kiendelea kuongezeka, yeye atamtukuza Mungu. Shukurani za yale ambayo Mungu alitutendea lazima zikuwe zinatolewa zikiwa mingi. Sasa hapa tunataka kuingizana kwenye kipindi yengine, hata ndio itakuwa ya mwisho. Hii ahadi za Mungu kwenye mikutano. Vitabu vingi vinatuelezea kwamba, si unajua kwamba Yesu alisema kwamba ambapo wawili ama watatu watakuwa naye atakuja akuwe pamoja nao. Si ni ahadi ya Mungu? Mkiwa watu 2000 bila Mungu na watu 2 ambao wako na Mungu, mkutano mzuri ni gani? Si ni wawili? Sasa msikuwe mnakuwa na hofu. Yesu mwenyewe alisema hivyo, wawili ama watatu. Hajasema mmoja ama tatu ama 100. Alisema wawili ama wangapi? Watatu. Watakaokusanyika kwa jina langu, nami nitakuja nikuwe pamoja nao. Sasa tumepita wawili, wale wawili wametoka Meru, wengine 5 wakatoka Kakamega, wengine 10 wakatoka Nairobi. Yule Mungu ambaye aliahidi kwamba atakuwa pamoja nao, wametoka huko na Mungu, wamekuja hapa na Mungu, wamekuja hapa na Mungu, wote pamoja wamekuja wapi? Kwa hii mkutano. So unaona hii mkutano nafurahisha Mungu. Wote wamekuja pamoja, wamefanya mkutano mzuri ili Mungu akae pamoja nao. Ni katika kitabu ya Yeremia 30 mstari wa 20. Wanasema nini? Yeremia mstari wa 20. Wanasema nini? Neno linasema watoto wao nao watakuwa kama zamani. Watoto wao nao watakuwa kama zamani. Na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu. Rudia. Nasema watoto wao nao watakuwa kama zamani. Au watoto wa Mungu watakuwa kama zamani. Wanataka kurudisha zamani ambapo mikutano ilikuwa watu wanahudhuria, Mungu anawaita wakuja kwenye mikutano, watakuwa kama zamani.
na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, na kusanyiko lao litathibitika mbele ya Mungu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Mmelisikia hiyo neno? Wamesema nini? Eti wala ambao watatudharau, Mungu atafanya nini? Atawadhibu. Chini nasema na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kudhubutu kunikaribia? Si ndio? Sasa asema Bwana, nilikuwa nataka anasema kwamba watoto wa Mungu watakusanyika kama hivyo walivyokusanyika zamani, na Mungu atakuja akae pamoja nao, na wale ambao watawadharau watapatwa na shida. Mungu atawapa nini? Atawaadhibu. Sasa ingawa tuko pamoja na Mungu hapa, so unaona kama ni furaha kubwa, na tena Mungu ahadi yake mama ambayo tunaweza kusema kivyetu inatushinda, lakini ahadi ya Mungu ni lazima itimie. Kama alisema kwamba atakusanyika pamoja na sisi, ni lazima kusanyike. Yeye hawezi danganya, sio mtu. Hata hawezi jidanganya, ahadi yake ni lazima itimie. Hii mkutano hii mimi ninaiwazanga, nasema kweli, kwa kuwa tunakusanyika wamoja, wakitoka huko chini, wengine Kongo, wengine Uganda, wengine Burundi, tukikusanyika tunafurahi. Mkutano ambao tutakusanyika tukiwa pamoja na ndugu zetu wa Elina White ambao walifariki, Martin Luther ambaye alifariki, Paulo na Yohana na Petero, tukiwa pamoja nao tukiulizana habari ilikuwaje. Na wakituuliza eti sasa sisi mbona tulikuwa tunatabiri kwamba upapa itakuja itawasumbua, hata itawaua, hata atapoteza hata na waaminifu. Ninyi mlipona namna gani? Si hapa itakuwa mkutano kubwa tena na habari nyingi. Wamoja watasema haya. Unajua, kwa hizi karne zote za makanisa zenye kanisa lipitia ndani, kulipatwa shida tofauti. Shida wamoja ambao walipata sio wengine ambao walipata. Wamoja walipatwa na shida hizi, wengine wakapatwa na hizi, wengine hata wakachomwa motoni, wengine wakatundikwa msalabani, wengine wakakatwa na makichwa, wengine wakapewa wanyama wakawala. Sisi ambao tumesalia kwa hii masalio hii na tunaendelea kuhubiri. Sasa watakuwa na maswali ya kutuuliza, nini mlipona namna gani? Dhambi imefunika ulimwengu, igiza. Katika kitabu ya Isaya 60 wanasema kwamba giza itafunika ulimwengu, tena giza kuu. Sio giza kidogo tu kama yenye tunaona hapa, ni giza kuu itafunika. Wasichana watavaa uche, wamama watatembea wakivaa uche, msuche. Wengine watatoboa mapua, wengine watoboe masikio, wengine wajiharibu hadi sura yao ile yenye Mungu aliwaumba kwa mfano wake ipotee, mtu akosekane. Shabaha shetani ni mtu kukosekana tu. Akuwa nasema Mungu alisema kwamba aliwaumba kwa sura yake, Mungu anafanana hivyo. Mtu ambaye amejifanya hivi, mwingine amejifanya hivi, na wengine wanajiharibu. Shetani anasema Mungu ndio hivyo anafanana.
Hiyo ndio shabaha yake. Sasa watatuuliza hawa ndugu zetu ambao walitutangulia, hao walipona namna gani? Katika kitabu ya Ufunuo 7 mstari wa 9 wanasema nini? Wanatuelezea nini? Ufunuo 7 mstari wa 9 inasema, baada ya hayo nikaona, baada ya hayo wakaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Yeye alipiga macho Yohana wakati alikuwa kwenye maono, akaona mkutano kubwa, mtu aweze hesabu. Watu wa kila taifa, kulikuwemo wa Kenya, kulikuwemo wa Ghana, kulikuwemo wazungu, kulikuwemo weusi wa rangi nyeusi wa Sudani huko ya chini, kulikuwemo wa kufanana kama sisi wa Kongo nao wanakuwa weusi, na kila taifa, kila kabila, kila jamaa na kila jamaa na lugha. Kulikuwa Wakikuyu, kukakuja sijue wengine ni Wanande, kukakuja sijue, na kila jamaa na kila kabila na kila lugha. Hiyo mkutano ilikuwa kubwa. Wamoja tulikuwa na lugha moja, sio hizi lugha moja nasema hata na hapi ingarau ni Kiswahili moja, naweza sema Kiswahili moja, mwingine anasema huyo haujui, mwingine anasema anasema vizuri, na ni Kiswahili. Hiyo sasa itakuwa imeisha. Au watu wamekusanyikia wapi? Wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Sisi wote tutakuwa tumesimama. Ni mkutano mzuri. Mimi naiwaza, nashindwa kuelewa itakuwa namna gani. Sisi wote tumesimama kiti ya enzi. Na mbele za mwana kondoo. Mwana kondoo atakuwa pembeni yetu. Wamevikwa mavazi meupe. Hatutaongeza kuvikwa hizi mavazi mbaya, sio meupe tu eti ni kanzu nyeupe. Hizo kanzu wamesema kwa Ufunuo 19, wakasema kama ni nini? Ni matendo mazuri ambayo tumetenda, lakini tukitoa kwa Yesu, hiyo ndio kanzu nyeupe. Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kwa kuwa ni washindi chini. Wakilia kwa sauti kuu wakisema namna gani? Wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Chini 11. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi. Nikusema, angalia hii mkutano. Na nyinyi muangalie namna ni nzuri. Hii ndio mwisho, ndio mkutano ya mwisho. Tutakusanyika tukitoka hapa duniani. Ya mwisho tutaikusanyikia mbinguni. Kutakuwa wale watakatifu wote tangu Abeli mpaka ambaye atakufa akiua na upapa kesho hapa mbeleni hapa. Hao wote watakuwa kwa hiyo mkutano. Kundi la pili ni watu ambao watapatikana wameenda mbinguni bila kupitia hii njia ya kifo, nao watakuwa hapo. Kundi ya tatu ni wa malaika ambao wamebaki pamoja nasi kwa hizi mavita za ulimwengu, nao watakuwa hapo. Wametuzingira, wamefanya ulinzi kwetu. Kwa kila kona ya hiyo mkutano kutakuwa wa malaika. Na Yesu atakuwa mbele yetu. Na Baba yetu na atakuwa mbele yetu. Hiyo mkutano itakuwa ni nzuri kweli. Wote watasema, huyu ndiye wa kushukuriwa, huyu ndiye wa kuhimidiwa, kwa kuwa ametutoa kwa hiyo mataifa yetu, ametutoa kwa hizo kabila zetu, ametutoa kwa kila shida yote, na ametufikisha hapa mbele ya hii kiti ya enzi. Ellen White sasa yeye aliposikia hayo akaandika kwa kitabu ya Testimony ya kwanza. Nitasoma maneno kidogo, lakini nyinyi wote nataka msikie kutopatikana kwa hiyo mkutano.
ni shida, ni shida. Kwa hiyo kitabu Testimony ya kwanza anasema peji yake ni 73. Tumesikia kutoka nchi angavu takatifu, tumesikia na mioyo yetu inafurahi, kwa maana tulikuwa timu ya upweke ya mahujaji tuliochoka na kuchakaa na wenye huzuni. Sisi tulikuwa hapa tumechoka, tumechakaa na tuna huzuni, lakini hapa tutatoka tuingizane kwa hiyo mkutano ambao wametuelezea hapo kwenye hiyo kitabu ya Ufunuo. Chini wanasema nini? Wasio na makazi hawapo tena, wale ambao wamekosewa na kazi hapa ulimwengu, hiyo huzuni itakuwa imeisha. Hawapo tena eti nimekosa pesa, mtoto hatasoma, hata na mavazi sina, chakula nimekosewa. Hiyo mambo yote itakuwa imebaki. Chini wanasema nini? Ambapo mto safi wenye uhai unatiririka. Wanasema mashamba ya kijani, wanasema mashamba ya kijani yanapepea huko, kwamba kamwe ugonjwa hautakuwepo. Hata na ugonjwa hautafanya nini? Hautakuwepo. Na pori za jangwa linakuwa vyema, na maua ya Sharoni yanakuwa. Chini wanasema kuna ndege wazuri kwenye kijani kibichi, na ndege wazuri kwenye kijani kibichi. Nyimbo zao zimejaa furaha na uzuri, na nyimbo zao zinavyoendelea kuwa mpya, kinubi cha malaika kusalimu. Tumesikia jua ya mitenge, joho, taji na furushi za fedha lenye rangi nyeupe, ya haki ya jiji na milango ya lulu, yote yanang'aa nuru. Hiyo ndio mwisho wa mikutano yetu. Hapa tutatoka hapa duniani, mikutano yetu itaishia kwenye mkutano mkubwa ambao tutakuwa tumesimama mbele ya kiti cha enzi, na Yesu yuko mbele yetu, malaika wametuzingira, tukiwa kabila zote, lugha zote na taifa zote, tukikusanyikia huko, tukiwa taifa moja, hata tukiwa lugha moja, tukiwa na kabila moja, tuko mbele ya kiti cha enzi. Hiyo ndio mkutano ya mwisho. Ndugu zangu na dada zangu, watoto wetu, kila mtu anyang'anie kufikia kwa hiyo mkutano, awaze kweli, nami naweza nikafika hii mkutano ya hapa. Kila mmoja kati yetu anafurahia kuona ndugu yake ako pembeni yake, anafurahia kuona hata lugha. Wakati tutatoka hapa nje, kila kundi litakuwa linasema lugha ya kwao. Ni kusema wamoja, sisi tukizungumuza wao kwa hawatasikia, isipokuwa wamoja wamejua. Wakati tukisema ngoni skis, wanasikia kwamba wamesema ni nzuri. Ngoni wameisha jua. Hata tukisema muraho, wanajua kwamba tumesema jambo, hiyo wamejua. Lakini mambo mengine yote, hiyo ya marugha itaisha hapa. Magonjwa ni hapa. Hata kwenye mkutano hivi tuna wagonjwa, lakini kuna mkutano ambao mgonjwa hata ifanya nini? Hata kuwepo. Tunaketi hapa tukihesabu siku 7. Hizi siku 7 nitakutana watoto wangu watakula nini? Kuna mahala ambapo tutakuwa na mkutano bila kuwaza pesa na watoto watakula nini na tutalala wapi, na hiyo yote itakuwa imeisha kwa saa hizi za jioni. Sisi wote Mungu atupe neema yake, atusaidie. Dhambi zetu ametuelezea kwamba wale ambao wamelemewa na mizigo ya dhambi nao atawapumzisha. Tutoke hapa sisi wote tukiwa na
Assurance waitangwiki. Insurance. Kila mtu yoyote kwa Kiswahili. Bima. Sisi wote tutoke hapa tukihakikishiwa kwamba hiyo mikutano tutakutanikia hapo. Nife leo, nife nikijua kwamba hiyo mkutano itapatikana ndani. Urudi kesho ujue kwamba hiyo mkutano lazima tukusanyikie hapo. Hiyo ndio ombi langu, nanyi mniombee tukutanyikie hapo, sisi wote tukiwa watu wa Mungu mbele ya kiti ya enzi, bila kushindwa na sheria, ili kuhesabiwa na Yesu Kristo haki yake iwe neema yetu kupitia jina la Yesu naomba. Amen. Naona mgunga nazana na nyongezo kidogo. Na wasalimu nyote hamjambo. Namshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Nami kwa majina ni Peter Mugunga. Nimefurahi kwa somo hili. Nachukua nafasi hii kwa sababu ndugu Nyaga bado hajaja. Lakini namuona anakuja. Nyaga, karibu sana. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Ni wageni nilikuwa nawakaribisha hapo. Yes. Bwana asifiwe. Bwana pewe sifa. Amen. Yes, wangapi wamefurahia somo hilo? Amen. Amen. Mungu atukuzwe sana. Mwalimu, Mungu akubariki sana. Ni somo nzuri. Linalotukumbusha siku mahali tulipo sasa na siku za mwisho tukiwa mbele cha kiti cha enzi. Amen. Amen. Ni furaha kubwa itakuwaje mtu kupata nafasi kuingia katika mbele cha kiti cha enzi cha Muumba wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mwalimu. Nataka niwape nafasi kwa ajili ya kutafakari hayo mambo mazuri. Kama kuna swali ama nyongeza, hayo mambo hatuwezi tukaacha hivyo tu. Yes, tuangalie wakati kama kuna mtu ako na swali yoyote kuhusu hayo maneno mazuri tumekwisha pata ya ufalme wa mbinguni, mikutano ya watakatifu hapa duniani na hata kule mwisho. Amen. Amen. Haya, wangapi wako na swali? Kama una swali mkono juu. Nitakupa nafasi mmoja, ndio. Mwingine? Mtu mwingine? Kama kuna asante sana ndugu yangu. Asante sana, nimewaona. Hao ni watu watatu. Kuna mwingine nisimfungie maswali nyuma? Kuongeza nitakuja hapo. Kwanza watu watatu ndio wana maswali. Nataka kwanza tusikie maswali. Tusikie swali la kwanza. Kuja hapa mbele ndio uliza swali ndio tutajibu. Mwalimu ako tayari. Karibu sana, uliza swali. Bwana asifiwe. Amen. Sema jina lako, umetoka wapi, halafu swali. Naitwa Ken Mwichweri ama Ken Silas. Nimetoka sehemu za Malindi lakini ni kanisa la Maua. Swali langu kuhusu hili somo nilikuwa nauliza, kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakufanya makambi? Ni swali nzuri. Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakufanya makambi? Very good. Swali la pili. Nani ni wewe? Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana mzee wa kutoka Embu. Thank you. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Jambo. Mimi nina swali ambaye nataka nijibiwe. Ni kuhusu makambi. Tukisoma vitabu Biblia na roho ya unabii na tuonyesha ya kwamba makambi ilikuwa inafanyika mwezi wa 7 wa 8 hapo.
kwa nini hii yetu inaweza fanyika hata Disemba, inaweza fanyika mpaka siku nyingine mwezi wa 4, na tunapokuwa tunachangamana na wale ambaye ni kama wanaitwa Church of God, wanaamini ya kwamba inastahili iwe ya mwezi fulani. Sasa sisi kwa nini inakuwa hata tukiwa kula SDA ilikuwaga ya mwezi wa saba, mwezi wa saba ilikuwaga mwezi wa saba. Mbona sisi hata Disemba tunafanya hivyo? Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Haya, pia nalo hilo ni swali la 3, ndio mwalimu akuje. Karibu sana ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Swali langu limeulizwa na huyu ndugu kuhusu kitabu cha Walawi 23. Inatudhihirishia wasiwasi ya kwamba makambi ilikuwa inafanyika tarehe 15 mwezi wa 7, lakini kwetu tunafanya mwezi wa 8, hata kama kalenda iko hivi, lakini nataka kurudishwa zaidi. Swali la pili ni kuhusu siku ya Pentecost. Ile mitume walikuwa wanakusanyika wakamwagiwa Roho. So nataka kufafanuliwa vizuri kuhusu Pentecost. Asante. Asante sana. Karibu sana mwalimu kwa ajili ya maswali hayo. Nitajibu. Swali ya kwanza ilikuwa inauliza kwamba eti kwa nini Yesu na mitume wajafanya makampu. Kwa kweli Yesu na mitume wake hawajafanya makampu, lakini kwa siku zote ambazo Yesu alikuwa hapa duniani alikuwa kama mwenyako kampuni, mwenyako ndani ya makampu. Yaani ukisoma katika kitabu ya Yohana 6:5 utakutana watu 5,000 ako pamoja nao kwenye mkutano, hata kawagaramia akawapa chakula wakashiba. Wakarudi siku nyingine etu watu 4,000. Sasa angefanya makampi ya nini? Walikuwa makampu, walikuwa kwenye mkutano tu bila kukoma hata ende mbinguni. Nadhani hiyo ndio hiyo nasikia mimi, ndio hivyo nasoma, kwa kuwa Yesu yeye alikuwa kwenye wakati alipoanza kazi haja kwenda nyumbani eti watu. Kwani sisi tukiitwa kuja kwenye makampu ni kuacha kazi zetu, tunakuja kwenye mikutano. Yesu na mitume wake hawajafanya kazi nyingine, walikuwa kwenye mikutano, kwenye bahari, kwenye milima, kwenye wapi, ndio hiyo walikuwa kwenye mikutano. Hiyo miaka yote yenye Yesu alimaliza hapa duniani pamoja na mitume wake walikuwa kwa hiyo mikutano. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, alipoenda mbinguni utasoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume 6, walikuwa kwenye mkutano, wakajenga makampu, wakajenga mahema, wakabaki pamoja hadi wamuue Stefano, ndio wakakimbilia mbali na mbali, lakini walikuwa kwenye hiyo mikutano. Hawangefanya makampu, hawakukuwa na kazi zenye wataacha iti wakuje kwenye makampu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sasa hata swali ya pili na ya tatu tunafundishwa yenyewe ya hii makampu. Sasa hiyo tutajifunza, sio kujibu tu, ila tutapata fundisho yenye nazungumzia kwa hiyo makampu. Ndio hiyo. Asante sana mwalimu. Mungu akubariki sana kwa sababu ya maneno mazuri. Kanisa la Uamsho na Matengenezo
tukishasomeshwa hapo, aliye na swali hapa tulipo, hata kule nje uko huru kuja kuuliza swali. Hauwezi ukapeleka mwanafunzi darasani ukamfundisha lesoni alafu umkanyagie chini aende, huyu ndugu akishaondoka mwingine achukue nafasi yake. Karibu sana wapenzi wa Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Basi miongoni mwa mafungo ambayo tumesoma ni kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 9. Unaona hapo kuna mkutano mkubwa wa watu wote ambao wanatoka katika makabila yote, mataifa yote, jamaa zote, lugha zote, wanasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu na Kristo mbinguni. Basi mtu mwingine anaweza akasema hao watu wanazungumza lugha gani? Mwingine anaweza akasema kwamba hao watu kila mmoja anazungumza lugha yake. Kwa mfano mimi ninazungumza lugha yangu ya jamii yangu, wewe unazungumza lugha yako ya jamii yako, mwingine anazungumza lugha yake ya jamii yake, kwa sababu tukiona kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 1 mpaka 9, hapo Mungu alitenganisha nini? Lugha za ulimwengu, zikawa lugha mbalimbali. Haya, lakini tazama kitabu cha Zefania 3 mstari wa 9. Zefania 3 mstari wa 9, basi unaona hapo kwamba Mungu anatoa ahadi akisema kwamba atawapa mataifa yote lugha safi, atawarudishia lugha safi ambayo ni lugha ambayo watatumia milele na milele. Sasa unaona hapo Mungu atakuwa ametoa suluhisho la tatizo hili kubwa la ukabila. Mungu awabariki. Asante sana ndugu yetu kwa ajili ya nyongeza mzuri. Ni kuonyesha kweli mwalimu anapotufundisha wanafunzi wake wanafuatilia vizuri. Kuna mtu mwingine ananyongeza asifungiwe nje? Nyongeza. Karibu sana. Kuja. Hapana, nimesikilika. Ni swali ya Pentecoste. Hao watajibu kesho kwa hiyo mikutano ya makampo. Hiyo mikutano yote watajibu. Itafundishwa hapo. Okay. Very good. Asante sana. Basi kama hakuna nyongeza nyingine, tuende kwa sasa kwa pointi nyingine. Na mimi kabla sijatoka hapo, hata nami wakati mwalimu ametufundisha kuhusu makusanyiko matakatifu. Hayo ni maneno mazuri, inaonyesha taifa la Mungu hapa duniani. Taifa lile Mungu amechagua hapa duniani, amekuchagua wewe, ukatoka kwako nyumbani, ukaacha watu wa kwenu, ukaacha mali zako, ukabeba watoto wako, ukusanyike. Kwa hakika hili ni jambo linapendeza Mungu. Na ndipo unaona mwalimu anatupeleka hata mbinguni, yaani kudhibitisha ya kwamba siku za mwisho pale kabisa. Nami nataka niongezee hivi. Kusanyiko hilo takatifu limeandikwa pia katika kitabu cha Isaya 66, 22 na 23. Nataka sijui kama yule aliyekuwa akisoma kama atatusomea hapo ama niende tu kwa haraka nikuonyeshe hapo. Isaya 66 mstari wa 22 na 23.